ambaye inahusika, we must have another 1 million jobs for these young people. Katika mambo ya digital jobs, ama nyinyi, hata ukiambiwa ufanye kazi Marekani, wewe utashindwa. Si unaenda kujitetea Marekani, hata ukipata mtu ya kuhama na yeye, unahama na yeye, unarudisha hapa nyumbani. ama nyinyi ni watu wa kuogopa. Eh? Si utachanganya na Kiswahili na Kiingereza na uongeze miraa. Alafu unamwambia miraa ni kitu mzuri, unamleta nyumbani. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? So lazima tupange ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Na nimekubaliana na nyinyi ya kwamba hii kazi lazima tuipeleke mbele. Lakini yule mzee wa kisirani na kitendawili na maandamano ati anataka kutuletea vita. Anataka kutuletea kuharibu mali ya watu. Mimi nataka niwaambie watu tumemkalia ngumu jana na leo na kesho. Ama na magani? Na mimi nataka niwashukuru wa Kenya. Wa Kenya wote Kenya wamekataa mambo ya vita. Wamekataa mambo ya violence. Wamekataa kuharibu mali ya umma ama mali ama biashara ya wananchi. Sisi ni inchi ya demokrasia. Sisi ni inchi ya amani. Tunataka kujenga uchumi wetu. Hatutaki kuharibu uchumi wa Kenya. Hatuna Kenya ingine. Kenya ni hii moja. Tukiharibu hii Kenya na vita, tuharibu mali yetu. Ati tunajenga barabara kama hii tumeanzisha hapa. Alafu watu wengine wanawaucha kuja kuweka tire hapa, wanachoma, inaharibika, tunatafuta pesa ingine ya kuja kutengeneza. Sio ni ukumbavu? Ama namna gani? Munataka watu wachome mali ambayo tumeweka pesa ya serikali kutengeneza? Ama namna gani? Ndio tunamwambia mzee wa kitendawili atajua hajui. Ama mnasemaje jameni? Watu wa Meru tunaelewana? Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tumeamua kama watu wa Kenya. Na mimi nataka nishukuru askari wetu wa polisi wameweka amani katika taifa letu la Kenya, wamezuia wahuni na wakora na wahalifu wote kutokana na kuharibu mali ya watu, kuharibu maisha ya watu, kutuletea fujo kwa sababu hawa hawana mpango yeyote. Ukiona mtu ati anaweka sufuria kwa kichwa ati hivyo ndio unga itapungua. Si huyo ni mtu wako na akili kidogo sana? Ama namna gani jameni? Sijui kama tunaelewana. Tumekubaliana? Sasa watu warudie, tumekubaliana? Tuko pamoja? Nyinyi ni watu wa maendeleo ama maandamano? Wale watu wa maendeleo nione kwa mkono, wale watu wa maendeleo. Na mnasema hii maandamano tuzuie ama iendelee? Tuzime maandamano? Tukatae vita? Tukatae fujo? Tukatae mambo ya kuharibu mali? Hebu nione wale wanasema tumekataa hiyo maneno kabisa. Bas. Nizime maandamano? Mumekataa? Munanipatia amri ya kuzima maandamano? Ikome? Ikwame? Ipotee? Hey. Hey, mumenipatia instructions kali? Asalala. Wale jamaa naona wako na matatizo. Tuko pamoja? Haya, si mnajua mimi niko na mtu yangu ya kunisaidia kibarua. Anaitwa Rigiji. Si awasalimie? Adorato mugeni. Mugeni kaire. Adorato mugeha. Mugeha kuo. No voy a ver. ¿Le mona ya veito? ¿El reto Boruto? ¿Cuál era la cara? Simeona ile mzee ya maandamano tulikuwa tumeambia Uhuru ni mtu ya fujo. Na tukakataa mambo ya Uhuru Kenyatta. Sasa ameanza kusubua huyu rais wetu. Tumukalie ngumu. Tumukalie. Tumukalie. Naigana mara kwa tumukalie, tumukalie. Mimi nataka rais nitoa shukrani kwa viongozi wetu hapa Meru. Huyu governor wetu Kawira Mwangaza, huyu senator wetu Kadhuri Murungi na wabunge Redikiri na wengine. Walisema hapa Meru hakuna maandamano na hakuna kitu ilifanyika. Na rais tulimwambia hao watu ya pale, watu ya fujo, wakijaribu fujo Kenya, hapa Mount Kenya, hii ni pahali ya maumau, wasilete hiyo maneno ya fujo hapa.
na tumemwambia yule Peter Munya aende Bondo awache kulete maneno hapa. Wangapi wanasema aende Bondo? Wangapi wanasema aende Bondo? Huyu Peter Munya ndiye aliharibu mambo ya kahawa na majani chai. Kampuni ya KPCU alikuwa amejiandikisha ikakuwa yake wakiwa na yule Yatani. Lakini tumetoa tumerudishia wakulima. Na kwa hivyo tunamwambia Peter Munya, watu ya Mount Kenya hapana watu ya fujo. Hawa ni watu ya kutafuta mali na kulinda mali. Kama wewe Peter Munya unasikia huko na nguvu ya kuharibu mali, uende Kisumu na Bondo mkaharibu mali huko, hapana hapa Meru. Niguadwa ito. Niguadwa ito. Nimukuragira jabeno. Tumiragire. Kiama gito ni kiriku. Kiriku. Arabe. Arabe. Nige yako ugetikwe na dhogi hivi. Nituko na gavana wetu jameni Karina Mwangaza. Wapi nuru ya Mwangaza jameni. Nituko na seneta wetu huyu jamaa anaitwa Kadore Murungi. Tuko na mama wetu wa county yuko area hapa, ule mama mfupi na mwerevu sana yuko area hapa. Sina mna hiyo mama safi. Na tuko na huyu mtu ya kofia nyeupe kwa kichwa. Anaitwa Lindikiri. Na anaitwa Muruidhania. Nimeambia Muruidhania ni mtu ya kufanya kazi mzuri. Ama ni kazi gani hiyo? Hiyo kazi ndio. Lakini sasa aende atafute ule mtu ya kitenda wile anatusumbua afanye hiyo kazi huko. Ama namna gani? Hapa tuko na kijana anaitwa Ndindi Nyoro, mbunge wa kutoka Kiharu. Hapa tuko na mbunge wetu Dr. Mutunga wa kutoka hapa Tigania. Tuko na huyu mama anaitwa Kajojo, yeye ni chairman wetu.